Mimi, County Commissioner, sikujua nitapita hapa siku ya leo. Unajua siku hizi mimi nina tabia ya kutanga-tanga, kutembea-tembea eneo hili, na nilikuwa nimetembea na mguu kutoka Cheskaki, nikaenda Cheptais, nikaenda Luandanyi, nikakuja Tulienge, nikaambia sherehe yuko hapa ya county, nikasema wacha nikuje nisalamee watu wa Bungoma. Sasa mimi nimekuja hapa, maine mumbo na avele niseke ngenda kenda samunu. Lakini ni na ulilabo mriano, na wamana niche muhe siyo engosili. County Commissioner, mimi nataka kushukuru. Hii mtindo ya kuzungusha celebrations za county, za inji, katiko eneo tofauti tofauti. Nilianzisha and you guys have continued and I want to say thank you. Ya pili ni kushukuru wa Kenya wote. Siku ya leo ni siku ya maana sana. We are celebrating our warriors, mashujaa wetu katika Kenya. This day is a very important day. As a country, we have been now self-ruling for over 60 years. Na mimi nawashukuru, na kushukuru rais, na kushukuru mashujaa wote wenye walikuwa mbele zetu, wenye walituwezesha sisi kama wa Kenya, tuanze kuishi kikenya, and we start self-rule as a country in the last 60 years. Ya tatu, mimi nataka kushukuru watu wa Bungoma, watu wa Sirisia, kwa kuombea huyu mbunge, Mheshimiwa Waluke. Hata yeye ni amefanya nimekuja hapa. Huyu mbunge wakimweka ndani mara ya kwanza, I was the governor and I was the first citizen of this county kuzungumza na kusema hii miaka yenye wameweka Waluke is abnormal. Leo mimi nasimama hapa na kuambia Mwenyezi Mungu na kuambia Mheshimiwa Waluke, thank you the Almighty God for giving this guy back, because hata akiongea hapa saa hizi, hello, Vesiris. Na aloma roma anumu mwana mwana Waluke kanyu ukile. Avele chisi kichata nechile waka masikana kani wana anu kwa banene. Aloma roma sautise yuret. Lakini nono kabucha. Ebu pingia Waluke makofu. Yanne na mwisho. Vandu Vesirisia.